Okay, na basi mpenzi msikilizaji wa ulimwengu wa simulizi, karibu tuendelee kujifunza, kuelimika lakini kuburudika zaidi kupitia masimulizi mbalimbali ya maisha. Na kwa siku ya leo nakuletea kisa kizuri kweli kweli ambacho kimeweza kutungwa na mtunzi Lenga Chapati, ambaye pia unaweza kuwasiliana naye ama kumpata kwa simu namba 0718 28 80 69. Lakini pia ninaye kusimulia langu jina Mr. Simlizi Anko Sami ndo la kwangu jina. Unaweza kanipata kwa mawasiliano ya namba 0627 40 50 02, na unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: Facebook Anko Sami, Instagram Mr. Simlizi, lakini YouTube andika Mr. Simlizi. Utaendelea kutupata kwa simulizi nyingi na nzuri zaidi. Kwa siku hii ya leo, kama ilivyo kawaida, nimekuletea mkasa mzuri kwa kweli ambao pia unafahamika kwa jina la kisa cha Nabii Tapeli. Leo nakusimulia ama nakuletea simulizi ambayo pia inaitwa kisa cha Nabii Tapeli. Karibu tuungane tuwe pamoja msikilizaji. Msikilizaji, naitwa John Fabian, mkazi wa Mbeya katika sehemu inayoitwa Monjelwa. Kiufupi, nina mkasa ulionikuta katika maisha yangu. Kiufupi, niliamini kwamba ukifungua kanisa utapata sadaka nyingi sana. Naongea hivyo kwa sababu nilikuwa nikiona kanisani jinsi waumini wenzangu walipokuwa wakitoa hizo sadaka kanisani kwetu. Nilikuwa nikiona pesa nyingi sana katika chombo cha kutolea matoleo, chombo cha kutolea sadaka. Na hapo bado sikupigia hesabu za zaka, yani mafungu ya kumi. Niliingiwa tamaa ya kufungua kanisa langu na mimi ili niweze kujipatia sadaka hizo. Niliamini fika katika akili yangu kwamba kufanya hivyo ndio njia pekee ya kunipatia kipato. Sio siri, roho chafu ya kishetani ilianza kuniingia kidogo kidogo, kwani nilianza kuchukia kanisa nililokuwa nikiabudu kama mwanakwaya. Nilianza kutafakari namna ya kuambukiza chuki hasa kwa waumini niliwaamini kwamba wana uwezo wa kifedha. Nilianza mpaka matope mchungaji wangu kwa baadhi ya waumini ili wamchukie na ili wanipende mimi. Nilifanya hivyo, nia yangu ni kufungua kanisa langu na mie, yani wale waumini wa pale kanisani waamie kanisani kwangu ambao natarajia kulifungua. Baadaye nilianza kueneza sumu kwenye kwaya za pale kanisani. Harakati zote hizo nilizokuwa nikifanya nilizifanya kwa siri sana na kwa mikakati mikubwa sana, misili ya Yuda Iskariote alipokuwa akimsaliti Yesu, kwani sikutaka wazazi wangu wajue, wala dada zangu, hata wadogo zangu, hata rafiki zangu sikutaka kabisa wajue mipango yangu yoyote. Ilikuwa ni siri yangu. Ya, na ukweli sio siri, niliamini kwamba nikifanikisha ningejipatia pesa kupitia kufungua kanisa ambalo hata jina nilitafuta na kuliita Ngome ya Yesu Church. Sio siri, sumu yangu ya kishetani ilifanikiwa. Maana kuna baadhi ya waumini walianza kumchukia mchungaji kiongozi. Mbinu yangu ya pili, niliwaza namna ya kumuingia mmoja wa wazee wa kanisa, maana nilijua fika hiyo ndiyo idara nyeti ya kanisa na ndiyo mwili wa kanisa. Nilitambua fika kufanya hivyo ni kuharibu msingi wa kanisa, lakini niliogopa namna ya kuanza. Ningeanzaje? Niliwaza sana. Siku zilienda, nikatafuta uwanja, nikajenga kanisa langu, na nikaanza kushawishi baadhi ya vijana wenzangu wavuruge au kuharibu akili za wazee wa kanisa, huku nikiwaahidi kuwapa uzee wa kanisa katika kanisa langu endapo wangefanikiwa kuharibu
mifumo ya kanisa lile. Hasa nilichokuwa nikihitaji waumini wachukie kanisa lile ambalo nilikuwa nikiabudu. Kama mwanakwaya sio siri, harakati zangu zilifanikiwa, waumini wa pale wakaanza kusali kanisani kwangu. Siku moja mchungaji wangu alinifuata na kuniambia kwamba Johnny wewe. Hey. Johnny, wewe uchasomea uchungaji. Kanisa lako halijasajiliwa. Halijulikani, umefuruka katika kanisa langu. La kweli, umesambaza sumu. Nia yako fungue kanisa lako. Uchasomea uchungaji. Umevuruka kanisa langu. Nia yako fungue la kwako. Aliongea mchungaji wangu kabla ya kuasi kanisa na kuamua kufungua kanisa langu mwenyewe kwa tamaa zangu za kujipatia kipato. Mchungaji Paulo aliendelea kusema kwamba Johnny, hii hicho unachofanya Mungu atakupiga. Atakupiga kofi. Nilicheka kwa dharau. Unanicheka mwanangu? Paulo. Hii, unaniita Paulo mwanangu? Okay, sawa. Samani mchungaji. Najua sadaka zimepungua siku hizi baada ya umini wako kukimbia, hasa wale matajiri. Niliongea kwa dharau kisha nikaendelea kusema kwamba Okay, sawa Mr. Paulo. Oh, sorry. Mchungaji. Ukitaka na wewe amia kanisani kwangu. Uje kuwa mzee wa kanisa. Nilipoongea hivyo moja kwa moja, niliondoka zangu. Sikutaka kuendelea kumsikiliza mchungaji Paulo. Maisha yaliendelea, siku nazo zilizidi kwenda. Mungu naye alikuwa akinivutia gepu. Baada ya muda nilianza kuwatapeli waumini wangu kwa kuitisha michango ya kila kukicha, nikisingizia vitu mbalimbali. Nilipewa pesa nilikuwa nikitumia na wanawake. Hasa nyakati za usiku nilikuwa naenda katika kumbi za starehe na kununua wanawake na makahaba kwa kutumia pesa za sadaka na za michango nilizokuwa nikiitisha kanisani. Basi pesa zote zile zilikuwa zikiishia katika starehe zangu binafsi. Na hata zilipokuwa zikiisha zile pesa, nilikuwa nikiitisha michango mingine. Na nilikuwa nikifanya utapeli huo bila kujali nini kitatokea mbele. Sio siri kanisa langu lilikuwa la kuchumia sadaka tu na sio kumtumikia Mungu. Mafundisho yangu yalikuwa ni kutoa tu. Hayo ndiyo mahubiri yangu ya kila siku niliyokuwa nikihubiri kila siku. Wazee wangu wa kanisa walio wengi walikuwa wa kike. Wakati mwingine nilijikuta nikifanya zinaa nao, na hata waimba kwaya pia nilikuwa nafanya nao washerati kanisani kwangu. Mungu anisamehe sana. Baadaye nilijikuta nikifanya utapeli mpaka nje ya kanisa langu, lakini sikutaka muumini yoyote aje kanisani kwangu na sadaka ya chini ya shilingi 1,500 ila zaidi ya hapo. Watoto nao nilijikuta nawaambia waje na sadaka isiyopungua shilingi 2,000. Kiukweli sikutaka kabisa sadaka ya chini ya hapo. Mpenzi msikilizaji, naandika ushuhuda huu nikitaka kuheshimu misingi ya kanisa. Usiwe kama mimi. Basi uweze amini, licha ya kufungua kanisa langu, lakini cha ajabu wazazi wangu hawakunipa sapoti kwa lolote. Hata dada zangu Sayuni na Debora hawakupenda hata kidogo juu ya mimi kufungua kanisa.
lakini mimi sikujali hilo hata kidogo. Nilipuuzia na kusahau kwamba wazazi ndio Mungu wa pili kutoka yule aliyeziumba mbingu na nchi. Kiukweli nilianza kuona aibu ndani ya moyo wangu. Niliwaza sana juu ya ufezuli niliokuwa nikiufanya pale mtaani. Niliona aibu hasa kila nilipokutana na mchungaji Paulo. Nilijiona ni mkosaji mkubwa nisiyestahili msamaha mbele za Mungu na wanadamu. Ilifika mahala hata kusimama katika madhabahu yangu nilikuwa siwezi, maana Roho Mtakatifu alikuwa akinisuta ndani ya moyo wangu. Kiukweli nilishindwa kuvumilia. Niliamua kuondoka ghafla na kwenda mbali kusikojulikana. Sikuaga yoyote, hata wazee wangu wa kanisa, hata wazazi wangu, maana pale mtaani kila mtu nilimfanyia mabaya, si watoto wala wanawake. Maana nilienda mbali zaidi, nijikuta nafanya uzinzi na wake za watu, hata wale walionizidi umri. Mbaya zaidi, wengi wao walikuwa wa kanisani kwangu. Nilijiona fezea sana moyoni mwangu. Niliamua kwenda Dar kutafuta maisha. Mpaka leo sijarudi nyumbani kwetu Mbeya. Wazazi wangu hawajui mimi mzima ama nimefariki. Ni miaka 10 imepita tangu niondoke nyumbani. Lakini huku Dar nimeokoka kisawasawa. Nampenda Mungu. Nimemrudia Mungu wangu. Kwa sasa nimeoa mke mmoja, nina watoto wawili. Kurudi Mbeya naogopa, japo mke wangu anasisitiza nimpeleke ukweni, lakini nimekuwa nikimpiga kalenda kila siku bila ya yeye kujua, kwani ninaona tabu hata kumweka wazi mke wangu, maana hata ndugu zangu hawajui. Mungu anisaidie sana katika mtihani huu. Najutia maamuzi yangu. Tamaa zangu zimeniponza. Maamuzi yangu niliyoyafanya yameniponza. Nawaza sana nikitokea nimepeleka familia yangu jijini Mbeya, wale niliofanyia mabaya, wale wanawake niliofanya nao uzinzi watanitazamaje? Ndio maana kurudi Mbeya naogopa. Ndio maana nimeandika makala hii nikiwaomba ushauri, nifanye nini? Ulo wangu wa pesa umeniponza. Vijana wenzangu, nawaomba msiwe na tamaa, yatawakuta yaliyonikuta mwenzenu. Najuta sana, Mungu anisamee. Asanteni. Makala hii fupi ama ushuhuda huu, simulizi hii fupi imeweza kuandikwa na Lenga Chapati, unaweza kumuita Michael, na imeletwa kwako na kusimuliwa kwako na Mr. Simlizi Uncle Sammy, ambaye pia unaweza kunipata kwa mawasiliano zaidi kupitia namba 0627 40 50 02. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye YouTube channel ya kwangu, andika Mr. Simlizi, Facebook andika Uncle Sammy, Instagram andika Mr. Simlizi au Uncle Sammy. Mimi nikushukuru sana, asante, na nikutakie usikilizaji mwema. Tuandikie maoni ya kwako kwa ajili ya kuweza kumshauri ndugu yetu Michael. Niachie komenti yako, maoni yako. Nikushukuru sana msikilizaji, asante. Tusimulie.